Hallelujah. Hallelujah. Living kuishi and walking na kutembea in the spirit katika roho. These are two different things. Hivi ni vitu viwili tofauti. You can live in the spirit. Unaweza ukaishi katika roho. But not walk in the spirit. Lakini usitembee katika roho. And this is where the problem is. Na hapo ndipo penye tatizo. Galatians 5:16. Wagalatia 5:16. This I say then. Basi nasema, walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Enendeni kwa roho wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. And then the same verse 25. Mstari 25. If we live in the spirit, tukiishi kwa roho, let us also walk in the spirit. Na tuenende kwa roho. So that means, hiyo inamaanisha, we can live in the spirit. Tunaweza kuishi katika roho. But you are not walking in the spirit. Hatutembei katika roho. It's not every person who's born again. Sio kila mtu ambaye ameokoka. Who's walking in the spirit. Ambaye anatembea katika roho. But every born again Christian. Lakini kila Mkristo aliyeokoka. Is alive in the spirit. Anaishi katika roho. Hallelujah. Hallelujah. Now living in the spirit. Sasa kuishi katika roho. Is activated because you are born again. Ni kutembea kama wokovu wako ulivyo. Hallelujah. Hallelujah. You begin to live in the spirit. Unaanza kuishi katika roho. When you are born again. Ukiokoka. When you are born again. Ukiokoka. When you are born again. Ukiokoka. When you become saved. Unapokuwa umeokoka. You begin living in the spirit. Unaanza kuishi katika roho. John chapter 3. Yohana sura ya 3. Kwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Verse 6. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. That means, hiyo inamaanisha, when a person is born again, mtu anapokuwa amezaliwa mara ya pili, what becomes born again, kinachookoka pale, is not his body, sio mwili wake, it is his spirit, ni roho yake. His spirit, roho yake, by the Holy Spirit, inazaliwa na Roho Mtakatifu. Every person here, kila mmoja hapa, came from parents, ametoka kwa wazazi wake, from a father and from a mother, kutoka kwa baba na mama. Every person here, kila mtu hapa, you are born, umezaliwa, by the flesh, katika mwili. Every human being, kila mwanadamu, is born in the flesh, amezaliwa katika mwili. But it is not every human being, lakini sio kila mwanadamu, is born in the spirit, amezaliwa katika roho. Biblia inasema, if we live in spirit, kama tukiishi katika roho, let us also walk in spirit, na tuenende katika roho. I want you to understand me. Nataka unielewe. Very clearly. Unielewe vizuri. It's very important. Ni muhimu. Romans 8. Warumi sura ya 8. Verse 11. Sura 11. 8 sura 11. But if the spirit of him that raised Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwells in you. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Hallelujah. Hallelujah. The spirit, if the spirit who raised Jesus from the dead dwells in you. Kama roho aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. The act of the spirit dwelling in a person. Kazi ya Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu. It means this person is alive in the spirit. Inamaanisha huyu mtu anaishi katika roho. He has a new life. Ana maisha mapya. Somebody shout fire. Sema fire. Verse 15. Mstari 15. And 16. Na 16. For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption where we cry, Abba Father. Verse 16. The spirit itself bears witness with our spirit that we are the children of God. Kwa kuwa kupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So the Bible says, Biblia inasema, we are received
received the spirit of adoption. Tumepokea roho ya kuitwa wana. Hallelujah. Hallelujah. When the spirit came in us, Lord, alipokuja ndani yetu, he made us children of God. Alitufanya kuwa watoto wa Mungu. So we are alive in the spirit. Kwa hiyo tunaishi katika roho. Are you getting me? Unanipata? Are you getting me? We are alive in the spirit. Kwa hiyo tunaishi katika roho. We are living in the spirit. Tunaishi katika roho. But the Bible says, lakini Biblia inasema, if we live in the spirit, kama tukiishi katika roho, let us also walk in the spirit. Na tuenende katika roho. Amen. That means you can be saved. Inamaanisha unaweza kuwa umeokoka. But you are living in the flesh. Lakini unaishi mwilini. Are you getting me? Unanielewa? You are living in the flesh. Unaishi mwilini. You are not following the spirit. Haufuati Roho Mtakatifu. Who is inside you? Ambaye yuko ndani yako. Now I want you to show you something. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Which is very easy. Ambacho ni rahisi. And which is a key. Na ambacho ni funguo. To walk in the spirit. Ya kutembea katika roho. The spirituality. Kuwa kiroho. Or the carnality of a believer. Au kuwa kimwili kwa mtu anayeamini. Is determined. Kunaamliwa. By the position of the mind. Na nafasi ya ufahamu. The mind. Ufahamu. Are you getting me? Unanielewa? The mind. Ufahamu. Where is your mind? Ufahamu wako uko wapi? The inclination of the mind. Yaani ufahamu wako namna unavyoenda. Where is it? Uko wapi? Are you getting me? Unanielewa? Are you getting me? Unanielewa? Romans chapter 8. So the Bible says. Kwa hiyo Biblia inasema. Those who are in the spirit. Wale walio katika roho. Have their minds on the things of the spirit. Huyafikiri mambo ya roho. But those who are after the flesh. Lakini wale walio katika mwili. Have their minds on the things of the flesh. Huyafikiri mambo yaliyo katika mwili. Are you getting me? Unanielewa? So walking in the spirit. Kwa hiyo kutembea katika roho. Or walking in the flesh. Au kutembea katika mwili. Depends on the position of your mind. Kunategemeana na ufahamu wako uko wapi. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Those who are in the spirit. Wale walio katika roho. They have their minds. Huyafikiri yaliyo katika roho. On the things of the spirit. Katika mambo ya roho. Those who are in the flesh. Wale walio katika mwili. They have their minds. Ufahamu wao. Are on the things of the flesh. Kuyafikiria mambo ya mwilini. Amen. Mstari wa sita. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Hallelujah. Hallelujah. So, when your mind, kwa ufahamu wako, is on the flesh, ukiwa mwilini, the Bible says, Biblia inasema, it will bring death. Unaleta mauti. There's a spiritual death. Kuna mauti ya kiroho. It's physical death. Kuna mauti ya kimwili. But when your mind, lakini ufahamu wako, is on the things of the spirit, ukiwa katika mambo ya rohoni, it will bring life. Utaleta uzima. And peace to your life. Na amani kwenye maisha yako. Verse 7 says, Mstari wa saba unasema, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can it be. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Verse 8 says, so then they that are in the flesh cannot please God. Mstari wa nane, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Are you getting me? Unanielewa? Now the flesh. Kwa hiyo mwili. Listen. Nisikilize. Is a combination of two things. Ni muunganiko wa vitu viwili. It's not this thing. Sio hii tungozi. Kwa sababu you are praying, my flesh. Wengine naomba tu kwamba mwili wangu. My flesh. Mwili wangu. My flesh. Mwili wangu. My flesh. Mwili wangu. When the Bible says flesh. Biblia inapoongelea habari ya mwili. It's not talking about your flesh this one. Haiongelei tu mwili wako huu. The flesh. Inapoongelea tu mwili. Is a combination. Ni muunganiko. Of your mind. Wa nia yako. Of your mind. Wa ufahamu wako. And your body. Na mwili wako. When these things agree, hivi vitu vikipatana, sin is the result.
Angalia matokeo yake. Sin is the result. Dhambi ndio matokeo yake. Eh? Amen. Eh? Amen. The Bible says. Biblia inasema. Those who are in the flesh. Wale walio katika mwili. Have their minds. Fahamu zao. Are all the things of the flesh. Vipo katika mambo ya mwilini. Are you getting me? I want you to show you something. Nataka nikuonyeshe kitu. Which most believers don't know. Ambacho watu wengi wanaoamini hawakijui. And those believers, they don't know how to handle their mind. Na watu wengi ambao wameokoka hawajui namna ya kushughulikia ufahamu wao. Hallelujah. Hallelujah. Because when you are born again. Kwa sababu ulipokuwa umeokoka. You need to work on your mind. Unatakiwa ushughulikie ufahamu wako. The Bible says. Biblia inasema. In Romans 4 verse 2. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. The Bible says. Biblia inasema. Do not be conformed to this world. Msifuatishe namna ya ulimwengu huu. But be transformed. Bali mgeuzwe. By the renewal of your mind. Kwa kufanywa upya nia zenu. Hallelujah. Hallelujah. A mind which is renewed. Ufahamu ambao umefanywa upya. It will be always be blessed or be thinking of the things of the spirit. Kila wakati utakuwa na ufahamu na utafakari mambo ya rohoni. And the Bible tells us. Na Biblia inatuambia. The flesh and the spirit. Mwili na roho. Are always fighting each other. Kila wakati ni adui. Are you getting me? Unanielewa? Galatians 5:17. Wagalatia 5:17. Mwili ukishindana na roho, na roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata mwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo the flesh mwili and the spirit na roho cannot go together. Hawawezi kutembea pamoja. You cannot have a mind on the things of the flesh. Huwezi kuwa na ufahamu na utafakari mambo ya mwilini and then walk in the spirit. Na ukatembea katika roho. Your mind ufahamu wako if it is on the things of the flesh. Kama upo katika mambo ya mwilini against the mind utakuwa kinyume cha ufahamu which is on the things of the spirit ambao uko katika mambo ya rohoni. Amen. Things of the spirit vitu vya rohoni are things from above ni vitu vinavyotoka juu. Things of the spirit au mambo ya rohoni is the word of God ni neno la Mungu. That's what the Bible says. Ndio maana Biblia inasema in Joshua 1 verse 8 The Bible says, Biblia inasema, this book of the law, kitabu hiki cha Torati, shall not depart out of your mouth. Kisiondoke kinywani mwako. But you shall meditate upon it. Bali utakitafakari. Day and night. Usiku na mchana. Day and night. Usiku na mchana. Day and night. Usiku na mchana. So that, ili kwamba, you should do according to what is written. Uweze kufanya sawa sawa na iliyoandikwa. So that means, hiyo inamaanisha, if I spend my meditation kama ninatumia muda katika kutafakari the word of God neno la Mungu automatically moja kwa moja I will do it nitalitenda hilo neno I will speak it nitalitamka I will go to it nitatembea katika it will not be hard haitakuwa ngumu for me kwangu mimi to follow the word of God nifuate neno la Mungu because walking in the spirit kwa sababu kutembea katika roho is walking in the word ni kutembea katika neno. Jesus said Yesu akasema the words I speak unto you neno is the spirit. Ni roho. Kwa hiyo the easiest way njia rahisi to walk in the spirit ya kutembea katika roho is to meditate on the word. Ni kutafakari neno la Mungu. Let your mind ufahamu wako be blessed on the word. Utafakari neno. Let your mind ufahamu wako be connected to the word. Unganishwe na neno. Neno la Mungu connects you linakuunganisha to the spirit of God. Na roho wa Mungu. You don't say Holy Spirit come. Wewe unasema tu Roho Mtakatifu njoo. From where? Atoke wapi? Where is he going? Ameenda wapi? It's your mind. Ni ufahamu wako. It's on a wrong station. Uko mahali ambapo sio sahihi. Toa ufahamu wako. From meditating on the things of the flesh. Kutoka kwenye kutafakari mambo ya mwilini. Bless your mind. Uweke ufahamu wako. To meditate. Kutafakari. On the things of the spirit. Kwenye vitu vya rohoni. Don't meditate your problem. Usitafakari matatizo yako. Meditate the solution. Tafakari suluhisho. Which is the word of God. Ambalo ni neno la Mungu. Tafakari juu ya matatizo. Problems are there. Matatizo yapo.
and they will always be there. Na kila wakati atakuwepo. But for every problem and for every challenge, na kwa kila tatizo na changamoto, there is a solution from the word of God. Kuna suluhisho kutoka kwenye neno la Mungu. Are you getting me? Unanielewa? Psalms chapter 1. Zaburi sura ya kwanza. The Bible says, Biblia inasema, blessed is the man. Heri mtu yule. Who does not walk in the way of sinners? Ambaye kwenda katika njia za wakosaji. Who sit on the seat of scholars? Akukaa katikati ya watu wenye mizaha. But lakini the word of God, neno la Bwana, the law of God, sheria ya Mungu, delights him. Ndio impendeza. He delights into it. Anapendezwa na hiyo sheria. And he meditates on his way. Na anatafakari neno. Day and night. Usiku na mchana. The Bible says. Biblia inasema. Such a person. Mtu kama huyo. Shall be like a tree. Atakuwa kama mti. Planted by the rivers of water. Uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. The streams of water. Kando kando ya vijito vya maji. He shall always be green. Kila wakati atakuwa na majani ya kijani. Whatever he